die. Man, Stuka Sana na your story Sierra Leone. Spendi. It was horrible, man. Little kids with AK-47s chopping off limbs. It was scary. You see, wacha nikwambie. Najua, Jeff, when people talk about political violence and differences, they don't know what they're talking about. No, they don't know. Unajua kama mimi, 2007, 2008, ilinipata wapi? Kisumu. Boss. Ilinipata wapi? Kisumu. So, unajua, all polls, Sinovate, info. Yes, Infotrack. Infotrack. Aris poll. Zote. Straw poll. All polls. Polls on polls. Ilikuwa imeweka baba wapi? Juu. Sisi tukajua, this is the first time baba anaingia. Mm-hmm. Unajua? Yeah. Without a doubt. Because the Pentagon, ile ya baba, Ruto, Mudavadi, Balala, Charity. That was the Pentagon. Nyaga. Ile ilikuwa imetengeza PNU kama kitu ingine. And Kibaki was going home. Na tulikuwa tunajua hivyo. Yeah. Unanipata? Kabisa. Oh my God. Alafu. Watu wakatoka, wakapanga line, wakapiga kura. Kura ikapigwa. And I'm telling you, people came out. Unanipata? Came out. Watu wakatoka lesia, wakapiga kura. Wow. Alafu. State House yenyewe hata tulikuwa tumesha paka orange. Ilikuwa inakuwa Orange House. Pentagon. Pentagon Orange House. The Orange House. Wow. Unanipata? Mjaluo za hiyo asikiki. Hata ukikanyaga kiatu ya mjaluo, anakuambia usikanyage viatu nitaenda na swearing in. Sisi tulikuwa tunangoja tu nini? Swearing in. Unanipata? Mjaluo akipita hapa State House road. Anapita tu anauliza tu, hapa nyumbani kwa Aida hakuna hata mtu wa kuwakesha taa. Na sasa hiyo hata bado ni za 10. Anataka kazi ya kitchen State House. Nyumba ya? Nyumba ya Aida. Yes. Unanipata? Bwana? Walikuwa wameshajipanga. Hata security ya baba ilikuwa ni vijana tu watoe tu kondele. Wakuje wakue security ya baba hapa. Unanipata? Wanaongea kwa over na kijaluo. Baba osenindo over. Give me back kena ngowa. Over. Roger 1, 2, 3. Gikmoko chalnadi yoko kanyo iru. Kamano over. Mike Alpha check. Gikmoko tebeo peo. Kuru wadhinindo. Thank you so much. Waluru teach. Kawono sude. Yani ilikuwa ni kasi mesapa. Pangwa. Hata mimi nilikuwa nisapewa kasi. Gani? Ya government spokesman. Ile ilikuwa ya Alfred Mutua. No. I'm not lying to you. I was supposed to be the government spokesman. Wait a minute. Kwa sababu mimi ndio najua kuongea mingi. So, government spokesman Felix Odiwor Otuchi. Kode. Yalas. That's a kwa sababu ya kuongea mingi, I was supposed to be the government spokesman. Wewe. Mimi. Alafu. Hesabu sikansa. Moja, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba. Standard ndio ikaanza. Boss. Raila takes an early lead. Oh my God. Apo sasa tu, Kisumu tu watu tu. Munangoja. Watu tu wanakula ngoma tu. Pole pole tu wanajua tu. Hey, yeah. My friend. Overnight. Day one, no announcement. Day two, baba is still leading with over 2 million votes. Day 3, kwa gesa tu, tukasikia tu, mimi, nani, na hapa ya, oh my God. My friend kuliaribika. Kulikuwa kubaya. Sasa Kisumu ndio kuliaribika saidi. And you in the thick of it. In the thick of it. Wacha tuanze kuiba. Oh. My friend, unajua sisi hatujasaliwa wezi. Wezi mlajijua. So unajua watu tu wanaiba tu vitu. Ata. So far.
fridge. Mimi nakwambia fridge. Hii ya double door fridge. Unatupiwa kutoka third floor. No, unashika chini kama bolga namna hii. Kama nini? Bolga. Na saisho unaiba fridge. Double door fridge. Yeah. Na hata una stima kwa nyumba. No, saisi wengine wanatumia hizo fridge kama nini? Yeah. Wardrobe. Wow. Unasikia mama Tieno nitolea ndawe hapo kwa deep freezer. Wamepanga tu suit ndani ya fridge, wamepanga suit. Unaipata? Nitolea andawe wapi? Kwa deep freezer. Wewe unasema nini je? Let me tell you. Mtu aliiba carpet ya 40 by 40. Yes. Na nyumba yake nayo 10 by 10. Ana experience kitu inaitwa wall to wall carpet. Imeshika hiyo kote carpet inaenda paka huku juu. Wall to wall, literally true wall to wall, my friend. Kuna watu wanadhani pikipiki na uso na mafuta ndani. Eh? Anaingia pale kwa la supermarket. Hii ni mbayo nyago rudisha hiyo chukua hiyo ingine. My friend. Kuna mama yeye ulidhani ameiba TV. Eh? Alikuwa nadhani ameiba television. Akaenda kaweka kwa steamer tap. Yes. Ikamwambia welcome to Kuala supermarket, your cashier number. Yeye alikuwa ameiba ile ya cashier. Anafikiri ni TV. Anafikiri ni TV. Kumbe ana cash register. Amechukua ile ya cash register ile ya KRA. Ile ya kutoa ITR masihi. Ilikuwa ni kuiba. My friend. Ay, my friend. Never again. Never, never again. We will not go back there. No, ever again. This country must unite to us. And what people must know what a TV is and what a cash is. The Hot Breakfast with Jeff and Jelano.